Kwechi ndani ya nyumba tena. Another great Empire Entertainment for all your entertainment need. Wewe na mwito gweba la burudani ndani ya Arusha. Ni mtaalamu yule ambaye anakupatia single latest, series latest. Yaani vitu vipya vikitoka fika kwa The Great Empire Entertainment. Unakuwa umepata huduma ya uhakika ambayo ina mushkeli ndani yake. Huduma safi kabisa. Na ofisi inaeleweka. Iko katika maeneo yale stendi ndogo ya daladala zendazo Munduli. Duka namba 115. Hakika huyo pando The Great Empire Entertainment. Mwite baba la burudani ndani ya Arusha. Na burudani mtindo mmoja unaendelea pale kwa Empire Entertainment The Great Wa. Wewe ndo The Great Empire Entertainment. Anakupatia huduma isiyo na kifani. Au wengine unabahatisha yeye abahatishi. Nani asiye ndogo daladala zendazo Munduli. Duka namba 115 baba. Unakutana na mtaalamu wao mtaasisi wa mambo. Na hii kazi haijaanza leo, ameanza tokea back in the days. Wengine wanaita TBT baba, through back in the time. Yaani ni shida. Ni The Great Empire Entertainment. Mambo hayo. Alright, ndani ya nyumba tena. Mpenzi mtazamaji, ni kama kawize kama dawa. Mitamboni na top man selector Singano DJ Mtoto Boka. Nikiwa chini uzamini wa The Great Empire Entertainment. Baba la burudani ndani ya Arusha. Hakika anapatikana stendi ndogo daladala zendazo Munduli. Duka namba 115. Wewe ulizia tu The Great Empire Entertainment. Au tembea macho yako ukiwa unaangalia pande za juu katika ile barabara basi ya zile vyesi ambavyo vinachomokea pale. Upande wa juu kidogo tu utaona bango kubwa limeandikwa The Great Empire Entertainment. Huyo ndo baba la burudani ndani ya Arusha. Sasa nimesomeka vyema kabisa. Mitamboni kama kawize. Ni mitambo mizito, top man selector Singano DJ Mtoto Boka. Nazidi kunguruma. Sauti za ukarimu. Kama kawize kama dawa. Mitamboni baba ni shida. Na hii hapa ni The Last Warrior. Tunazidi kuisongesha mbele pale ambapo tuliishia. Sasa tunaelekea sehemu nzuri kabisa, sehemu azimu ya 39 na kuendelea. Mbezi mtazamaji, ngoja kwanza nikupe feedback. Kipande ambacho litakiwa kiwe cha nafasi ya 39 na kuendelea kilikuwa kina mushkeli, akiweza kuplay fresh, na kilikuwa kina mapicha picha, yani akieleweki, kimeharibika kwa ufupi. Hivyo basi kuna baadhi ya matukio ambayo tujaona, lakini kwa kuwa na mtaalamu wako hamna kitu ambacho kinaharibika. Basi vita ilipigwana katika ile msitu, na hatimaye wakina Shifu wakapata uhuru wao, lakini kuna baadhi ya watu walikamatwa na general. Lakini utakao uamini kitu kingine cha ajabu cha kusikitisha. Binti ambaye anaitwa Oya. Mzee mzima ambaye anaitwa Okwanjang. Yesi ndo baba mlezi wa mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Waliingia makubaliano na mzee ambaye ni baba yake na binti ambaye anaitwa Oya. Baba akasema kwamba binti jina lake sio Oya na binti anaitwa Jingya. Kwa hiyo binti akaozeshwa kwa mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Na sadikika kwamba hawana undugu, ila tu walikuwa na urafiki wa karibu mno. Je, ni kweli? Mimi sijajua. Ndivyo matokeo yalivyotokea hapo awali. Na binti ambaye naye anaitwa Usha akuweza kurejea tena kwa mume wake baada ya vita kuisha na raia kukamatwa kadha wa kadha. Yeye aliamua kuishi maisha yake na mzazi wake ambaye amebakia, ambaye ni baba. Sasa hatimaye tunaendelea nafasi hapa. Nzuri kabisa nafasi ya 39 na zamani. Nadhani utakuwa umenipata vyema kabisa. Ni katika mgawa mmoja ambao unauza wine. Mtaalamu ambaye anaitwa Chiko. Anaambiwa na wenzake kunywa kupita kiasi ni hatari kwa afya yako. Kwanza pombe haifai kabisa katika afya yako. Lakini mtaalamu akawasikiliza wenzake. Ambaye mheshimiwa, bora ungeacha kunywa. Amenye mnajua mateso ambayo nayapitia. Kiasi gani kifua changu kimebeba mangapi? Ambia ina tabu, lakini suluhisho la tatizo sio kunywa.
ni kutafuta ufumbuzi wa tatizo hasa. Ambe mi naona kitu pekee ambacho kinanifaa niendelee kunywa tu ili niweze kumsahau yule binti. Ambe lakini sidhani akupitia pombe utamsahau mtu ambaye unampenda kwa kuwa bado yuko katika kichwa chako. Ambe ni kweli mheshimiwa, bora ungeacha swala la kunywa pombe. Mtaalamu akanyanyuka. Ambe nani kasema nisinywe? Nitakunywa, nitakunywa. Ambe lakini sio kwa ubaya, tuna ushauri tu. Ye ni kamanda kwao. Arambe sikilizeni, hata nikilewa njuu mtanipeleka nyumbani, mi nitakunywa tu. Mesikia? Yani nikilewa nikianguka unanibeba nyumbani. Mkubwa kasema. Mtaalamu akaendelea kukandamiza na ameshatoa amri hata akilewa akianguka wampeleke nyumbani. Anasema Shifo, wewe umeninyima mtu unayempenda. Kapasua kikombe. Aambia lakini sio mwisho. Mtaalamu anaapa kwamba hii sio mwisho, atamtafuta binti mpaka ampate. Haya, huku nyumbani huyu ni mdogo wake na mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Mdogo mtu alileta nguo za kaka yake baada ya kumpasia na akaweka katika kabati vizuri kabisa. Lakini ghafla kaka yake analetwa akiwa yuko njui kabisa. Ambe imekuwaje? Anaambia huyo amekunywa kupita kiasi, hali yake ni mbaya. Ambia msiofu, kwa kuwa mmemfikisha nyumbani mi nitamhudumia tu. Aya, twende. Haya, mdogo mtu akaachiwa kaka yake na milango ikarudishiwa. Kama kuna maziwa kumpa ili kukata pombe, anaweza akafanya hivyo. Haya, ilibidi sasa mdogo mtu achukue jukumu la kumkanda kaka yake. Hatimaye akaandaa kitambaa kwa ajili ya kumkanda. Kaka amelewa njui, kaona ngoja amkande, labda ni stresi, mawazo ya kumpoteza mke. Haya, akaanza kumkanda kaka mtu. Kaka mtu kalewa eti. Ara, kaka anamshika mdogo wake mkono na ng'ang'ania. Mwangalie hivi, binti ni mdogo wake, lakini anaona kama ni usha, anamchekea. Muona mambo haya? Ayayaya. Anaambia usha, umerudi? Anaambia hapana, mimi ni mdogo wako. Kwani mtaalamu alijua hilo? I say pombe sio chai. Hebu angalia mwenyewe, ni kizaza. Jamaa amemwona mdogo wake ni kama ushafu yuko njwi. We, kararua nguo. Kilichofuata ni kizaza. Bana we, huyu mtaalamu alifosi mambo fulani kwa ndugu yake, utakao uamini. Hiyo yote imetokana na pombe. Hatukuonyeshwa ambacho kiliendelea, lakini ndivyo ilivyotokea. Haya, huku kwa binti ambaye sasa amebadilisha jina, anamwita Jinya ili kusudi tu apate ndoa na mtaalamu ambaye ni Shifo. Shifo kulala ndani baada ya kufunga naye ndoa. Yeye anajua ni mdogo wake, lakini anafungishwa naye ndoa eti anaambiwa ni Jinya. Binti ameamka asubuhi na mapema, ashangaa mume hayupo. Anafikiria sasa atakuwa kaenda wapi. Kwa hasira tu alipiga meza. Huku kwa mtaalamu ambaye anaitwa Chiko, usiku wa jana alifanya mambo ya ajabu sana. Tena mambo haya aliyafanya juu ya ndugu yake, utakaoamini. Sasa amelala yuko njui kachoka. Ndugu mtu naye alikuwa sijui na moyo design gani. Asubuhi akawa anampatia tena kinywaji. Ulikuwa wapi? Huku umefuata nini? Kaka mtu sasa ndo anagundua kwamba ayawi ayawi sasa yamekuwa. Nguo zake zile kule nani kazichomoa? Kaka na mdogo wake wamejikuta wamefanya mambo ambayo wamefunika amri kadhaa. Ni kizaaza kweli kweli. Mtaalamu alitoka nje ya mji kidogo, akawa anamkumbuka binti ambaye ni Usha, lakini sasa kibaya zaidi, amemwingilia ndugu yake wa damu. Kutokana na pombe ambayo alinywa jana usiku,
ilimfanya akawa mwenda wazimu na akafanya mambo ambayo kusema kweli akakumbuka na tukio tena jinsi ilivyokuwa baba ni kizaza. Huyu ni ndugu yake eti, lakini ndo ikawa hivyo. Sasa mambo hayo, ndugu mtu alilia sana nyakati zile yale mambo yanaendelea. Hususa huyu ni kaka yake, kaka wa tumbo moja toka nitoke. I say sasa jamaa na mawazo, anatamani ataingia katika bahari afe. Ndio bora. Ndugu mtu amemfuata, anamwambia unawaza nini? Anambia niache peke yangu. Mtaalamu anashindwa saa afanyeje. Yaani akutegemea ni kitu ambacho kimetokea automatic. Waani. Anaambia usijali. Haya ameshatokea, mimi sitamwambia mtu. Ambe hata hata kama utamwambia mtu, lakini ni aibu iliyoje. Ambe sasa ningefanyaje? Wewe mwenyewe uliforce ya mambo juu yangu. Sikuwa na nguvu ya kukudhibiti. Inabidi usahau yote haya. Yameshatokea, yametokea. Cha msingi ndio hicho, umeshajua kwamba ulichonifanyia mimi ni ndugu yako na mimi nimekusamehe. Haina tabu kile ambacho kimetokea. Mimi bado nakuheshimu na nakupenda kaka yangu. Haya, anampenda na kumheshimu kaka yake, lakini ndio hivyo. Mambo yamekuwa si mambo. Salamu akajikuta na wimbi la mawazo mazito. Yaani ya mawazo haya sio takatalini. Anawaza atafanyaje. Haya. Huku ndoa ambayo nayo imefungwa kimauzauza, ambayo inachanganya hata vichwa vya watu. Juu ya binti ambaye anaitwa Oya, kwa sasa amejiita jina lingine, anajiita Jingia. Sasa mtaalamu asubuhi amekuja kula. Ambe mwana wewe, huyu unashika shavu. Ambe mimi sijui ana tatizo gani huyo. Binti anamchukia jamaa. Mzee anacheka. Mtazoea tu, ndo ndoa ilivyo bana. Vipi, mnaonaje maisha? Mimi nadhani itakuwa kuna baraka za wazee ndani yake. Na mtaishi maisha mazuri sana, msiogope. Baba. Tatizo nini? Hebu ongea sasa, unaita baba, baba. Hebu niambie unataka nini? Mimi kitu ambacho natambua ni kwamba nyie mshaoana. Na mtaishi maisha mazuri tu. Nimefurahi sana kuona mko pamoja. Ilikuwa ni lengo langu tokea hapo awali. Hatimaye Shifo, nimefanikiwa kukuunganisha na binti yangu. Sasa itakuwa ni heshima katika nyumba hii. Hii ni heshima ya pekee ambayo nimeipata kupitia wewe. Naambia ndio. Haya, mzee sasa ilibidi akamwonyeshe kijana kwamba naye anajua kutumia upanga. Mzee yuko vizuri. Sasa mwana mambwa, sikashia kuwa mkwe. Mkwe lazima afundishwe na mazoezi. Hawa ni Wachina, ni tamaduni zao. Hiyo ni baba mkwe anamwambia niko vizuri. Sinione tu na katumbo changu hivi, achi hichi sio kitambi. Hii ni afya kuweza kutumia vizuri mwili wangu. Ambia basi haina tabu. Mimi nakubaliana na yale yote ambayo utanifundisha. Ambia lakini zingatia, siku zote ambaye anashika upanga huwa na malengo mawili tu. Lengo la kujilinda na lengo lingine la kumzuru adui ambaye anataka kumuinda yeye. Kwa hiyo upanga una dhumuni lake unaposhika katika mkono wako. Ambelo hata babangu alishaniambia. Anaambia sasa na mimi nakwambia, hiyo nataka uelewe. Haya. Nyakati za usiku tena katika chumba ambacho sasa ni chumba cha maharusi kati ya binti ambaye kwa sasa anajiita Jingia. Kumbuka binti jina lake ni Oya. Lakini kwa sasa anasema yeye ni Jingia, kwamba Oya ambaye ndo alikuwa ndugu yake na mtaalamu anaitwa Shifo alishafariki kitambo. Jinsi mzee alivyotoa feedback, hatimaye ikabidi ipite ndoa. Shiwenjie, rafiki yake amekuja kumuuliza ndoa unaionaje? Naambia ndoa ni upuuzi tu. Cheo sha. Ndoa upuuzi wapi? Mbona kitanda kinapendeza hivyo? Anambia sasa kitanda.
他要是喝醉了，我ungejua tu mambo ambayo yanatendeka huku usiku. Ina yote. Hata usingetamani kuingia katika huo mlango. Na kwa wakati ambapo mimi wakati naingia katika chumba nilijua bana mambo ya ndoa yanakuwa ni mazuri zaidi. Akajibu. Amesha ndoa ina ubaya gani? Akabu. Au unangachisha tamaa na mimi nikafunga ndoa baadaye nini? Ah. Eh? Ndabatsika na mwanamke. Acha kuninyima basi hizo taarifa nzuri. Hebu nipatie basi. Ni yang to meyo. Eh? Ni kwa yebi kwa yeda. Eti. Na kani hana mbona. Mbona unakuwa mchoyo? Ambia kimya.行，嗯，那个，还是有点子意见。弄点什么？但是，我有福气。沿着你没福来养多，但是，我试试。可能把这些忙不办，都就卡死了。哎，谁哎呀？看我们家这口没事，小拉夫基亚克。哎呀，看我那娃子。binti kabidi apige nguo apendeze. Tafuta nguo zingine akajipendezesha. Makeup babu kubwa akapiga. Ehe. Sikaolewa. Kwa hiyo anajiandaa kwa ajili ya mume wake. Sasa hiyo viatu kwani anaviweza? Yaani kila akitembea hataki kutengua mguu. Jamaa anarudi ashangaa binti, eh, mbona anang'aa hivi? Eh? Oh, hayo dasha. Wewe acha niende. Ambia hapana hapana, ingia ndani. binti anataka asifiwe. 我这么穿，我那牛哪去？哎，哎，好看吗？你别把戏，真的啊？啊，今天不好看啊啊！我想你打完了，你退什么呀？没有，大概就两边的牛哪去？没什么事的话，啊，那边的姑娘，你们做搞一点，就看满路姑娘。那么讨厌我？还弄那个沙拉克？他俩没事，妈妈，可是给别。我不知道。Ambia shifu ushaambia na baba yangu kwamba mimi sio yule ndugu yako ambaye ni oya. Mimi ni jinya. Mkeo. Tisha sio chao. Sasa nashangaa unakuwa na tatizo juu yangu. Utaki kuendelea na ndoa yako kwa nini? Kwa nini sasa ulikubali kuoana na mimi? Aliyakuwa unasema kwamba mimi ni ndugu yako. Mimi kitu ambacho sielewi ni hicho. Sikiliza binti. Shifu. Nisikilize nini shifu? Ndio wa shosho. Mwana mi nakupenda. Unashinduaje kunipenda na wewe? Chiri ikashu. Unajua naniumiza sana tumefunga ndoa. Hamna kitu ambacho kinaendelea ndani ya nyumba. Mekuwa kama mtu kanua TV alafu hamna umeme. Hasa. Mehwe do shosha liyo chini. Hamna kitu ambacho kinatendeka katika TV hiyo. Soi wajure nchi. Emni ambie. Wadi shuwa zara yu wawa chini. Hivya aujei kupata nafasi hata siku moja ya kukana baba angu kamuliza vizuri. Haka kueleza hili. Ambalo amekueleza ukaona kama la kuchanganya. Ujana. Ambia kusema kweli. Pujuda nipe. Katika moyo wangu. Pujuda nipe. Kuna mtu mmoja tu. Nani uyo? Eh? Shifo. Eh, shifo. Wajuda nisenda pisi. Namba unieleze. Nani ambayo yuko katika moyo wako? Nipu kifata. Sabu nakuona huko sawa. Na tumefunga ndoa. Binti anataka amjue mtu ambaye yuko katika moyo wa Shifo. Ambia nieleze tu. Yaani hai xiang huang xia. Eh? Wewe jisikie free. Niambie ili tuweke mambo sawa. Kwa nini ukae kimya aliyakuwa una kitu unataka kusema? Eh? Na una uwezo wa kutamka maneno. Che. Tala wanafikiria anzeje kumwambia binti. Nina dai wo jian shi ma? Binti akamwambia mimi natambua kitu kimoja tu. Kwamba nakupenda. Na nitasimamia katika kauli yangu siku zote. Siwezi nikakuacha ukaenda kwa mtu yoyote. Tala akamwambia sawa. Ah, binti kabidi akasogea tena katika meza yake makeup endelee na makeup zake. Tala alikuja hasa ikabidi naye kidogo hata ampodoe binti. Katika maswala ya kumpaka wanja, ambia ipi hapa inatumika. Ambia hiyo nyeusi ambayo umeshika huko. Haya. Taalamu sasa inabidi ampake binti wanja, lakini mawazo yake yote kwa binti ambaye ni Usha. Muona? Huyu ndio yuko katika moyo wa mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Huyu ndio anayempenda bana. Unaambiwa kupenda bana ni magonjwa ya moyo. Hayo ni magonjwa ya moyo kabisa. Na utashangaa eti macho yanaona afu moyo ndo unapenda. Ni kizaza. Kwa hiyo viungo vyote unakuta vinatumikishwa na moyo pasina vyenyewe kupenda wakati mwingine. Kwa kuwa
moyo ndo unapenda, macho yakishaona taarifa zinaenda kwenye moyo, bana fulani umemuona mtoto bomba. See, moyo unasema eh, mtoto bomba. Mdomo unaamrishwa useme kwamba eh, binti unajua bana uko hivi na hivi. See, kwa hiyo moyo bana ni injini kubwa sana katika mwili wa binadamu. Chana na moyo. See, moyo ni kipande kidogo cha nyama ambacho kiko katika mwili, lakini kina madhara makubwa kinapopenda. Haya, kwa mtaalamu ambaye ni rafiki yake na binti ambaye anaitwa Oya. Huyo hapa ndo alitegemea atakuja kumuoa binti ambaye ni Oya. Lakini leo hii binti ameolewa na mtu mwingine, alafu anaangalia chumba cha maharusi kile pale. Yeye yuko mbali na chumba cha maharusi. Amekaa anazimua. Sasa mtaalamu huko amemchora binti vizuri wanja. Mimi nataka nitoke nje. Lakini binti anamwambia kwa nini usikae na mimi? Mtaalamu ndo hivyo. Yeye anajua yeye ni mdogo wake, hata wasemeni. Binti alilia maskini ya Mungu. Anaamini kwamba yeye sio mdogo wake na mtaalamu. Kwa hiyo ni mtaalamu tu anamkata kisiasa. Alilia. Hiyo ni ase. Hayo ni machozi ya kumlilia mtu ambaye anampenda. Mtaalamu ambaye ni shifua kuwa na budi kutoka nje, sababu hataki chochote kwa binti. Alitoka nje hatimaye akamkuta mtaalamu yuko njui. Huyo mtaalamu ndo anampenda binti bala. Alimgusa. Apo. Vipi? Nasha. Naona unakunywa tu peke yako hapa. Ni zima chola. Ina maana kwamba umetoka nje. Shumbra. Mimi nimekuja kuungana na wewe. Jaha. Haya. Salam, baada kusikia amepata company alikamvutia chupa. Sala. Kamata na yeye hapa. Endelea kuchamba koo. Haya. Taratibu kaanza kuchamba koo. Taka. Mtoto taka. Unajua mimi ninapokuangalia na kuona kama mtu mmoja ambaye una mambo mengi ambayo umeyaficha katika kifua chako. Na kitu kingine, una bahati sana na mabinti. Labda nikuambie kweli mtu wangu. Yaani hata mimi wakati mwingine nakuonea wivu. Tuendelee tu kunywa lakini. Unajua wakati mwingine mtu ukinywa unajikuta unaongea wakati mwingine ukweli. Pombe sinavuruga memory. Kwa unajikuta unabwata bwata, unasema hadi yale ambayo hayafai kusikika mbele za watu. Mtaalamu akawa na tabu, akaendelea kuchamba kwa akiwa na mtaalamu. Okay. Hii nafasi nzuri kabisa 39, lakini nadhani utakuwa umenielewa vyema kabisa. Inayofuata ni nafasi ya 40. Haya, binti ambaye anajiita Oya sasa anajiita Jinga. Hiyo yote kwa ajili ya ndoa au kweli ni mtoto wa mtaalamu na sio mtoto atakaa? Lakini sasa mtaalamu ambaye anaitwa Shifua amemkataa binti. Wamefunga ndoa lakini hamna kinachoendelea. Yaani ni kama kwamba ununue TV uweke ndani alafu chumba hakina umeme. Alafu unasema unaangalia movie. Wewe utakuwa unatudanganya na unadanganya nafsi yako, si ndio? Hii nafasi nzuri kabisa, nafasi ya 39. Mimi niseme sina la ziada. Nafasi ya 40 inafuata na zaidi, alafu mambo yatakaa pia. Kama kawize kama dawa, top man selector Singano DJ mtoto boka. Mimi sina la ziada. Bye bye.